Ya mnayetuangalia kwa sasa, kumbuka kwamba Chipe Mo Television ndio tumekuja na tumekuja kwa mwendo wa kasi sana. Leo tuko katika uwanja wa daraja mbili Primary School. Tumekuwa na uchaguzi wa kina bodaboda ambapo unaendelea kufanyika kwa njia ya utaratibu nzuri sana. So tumefurahia kwamba leo watu wa pikipiki wanajulikana kama watu wa vurugu, lakini leo kusema ukweli nimeona utulivu. Sasa ningependa kuleta ambaye ni mmoja wa kupigiwa kura akaweze kutueleza aswa anaona uzuri gani na ubaya gani katika uchaguzi ambao unaendelea. Ndugu yangu, basi kwa majina naitwa Vincent Nyariki. Yes. Nawania kiti cha katibu mkuu. Yes. Leo hii ningependa kumshukuru Mungu, maana hakika humbali tumefika kwa ajili ya neema yake. Kitu ya kwanza ningependa kushukuru vijana wetu ama waendeshaji pikipiki wenzangu. Nimeona kwa upande wa Hamani wamenisa kabisa. Hatujakuwa na furugu vile wengi tulikuwa tunadhania kwa kunaweza kuwa na furugu. Kwa hivyo nawashukuru kwa hayo yote. Naona kama kura inaendelea kupigwa kwa hali iliyo nzuri kabisa. Hamna furugu yoyote, kuna amani. Na ninaomba kuwa tunapoenda kumaliza hii kazi ambayo tunafanya leo ya kuteua viongozi, tunajua kuna atakayeshinda na kuna mwenye ataenda kushindwa. Yes. Kwa hivyo naomba wale ambao tumewania viti tukubali matokeo jinsi yatakapotokea. Yes. Alafu kiongozi, nikuulize kidogo, nimeona pale kwamba wakisema kuna wengine ambao wamepanga laini, lakini tendo fitiri wamepata kwamba pale mbele hakuna majina yao. Sijui ni imefanyika namna gani. Hiyo shida naweza sema kuwa imetokea sana hasa kwa viongozi wetu wa mastage, machairman, wenyekiti wa mastages, wamekuwa na hiyo shida sana. Maana unapata kuwa kama mwenyekiti kuna mtu alikuwa anaunga mkono na huyu memba wake aungi aende pamoja na huyu mtu wake, sasa anaondoa chini yake, ambapo inaonyesha picha mbaya. Tunasema kila mtu akona usawa wa kupigia kura yule ambaye anapenda. Kwa hivyo naomba wenyekiti wetu wa mastage tukue na ile roho ya kibinadamu. Yes. Tusiwe na roho ya yani ambao tunakuwa na upaguzi. Yes. Maana kila mtu akona usawa ama kuna ukweli wa kuteua yule ambaye anapenda. Yes. Alafu kiongozi, kitu kingine nimeona pale kwamba kuna yale majina ambayo mlikuwa mnatumika pale nje kutafutia kura ambao ni nickname, lakini ikifika pale kwa ballot papers ninapata kwamba yale majina sio yale ambao mnatumika pale. Unaweza semaje kwa sasa? Hiyo nayo kwa kusema ukweli imetupea changamoto. Lakini sasa tutaweza kufanya jojote vile, maana sasa maji tayari yashamwagika. Sasa chenye tunaomba watu wetu watumie majina yale yako hapo na picha iko hapo. Basi mpenzi mtazamaji, umeweza kutuangalia na kidogo tunaenda kupata mpigaji kura mmoja kutoka hapa, pia yeye akaweza kutueleza. Nashukuru sana kiongozi kwa ajili ya kukubali kuongea na Chipe Mo TV. Wacha Mungu akubariki sana. Ningependa tukaweza kupata mpigaji kura memba mmoja kutoka hapa hivi akaweza kuongea na Chipe Mo TV, naye akaweza kueleza yale ambao aswa ameweza kuona katika uchaguzi wa siku ya leo. Ndugu yangu, anakuita nani kwa majina? Kwa majina mimi naitwa Fredo sana. Yes. Nimekuja hapa kuchagua kiongozi wangu. Yes. Baada ya kupanga laini kubwa sana. Yes. Nimekuja kugundua kumbe majina mengine kama mimi ile listi ambayo ilitolewa. Yes. Nataka kujua shida ni gani. Na niambiwe kwa nini jina langu haiko. Yes. Na mbona sipigi kura. Yes. Na nimesikia kiongozi mmoja pale akisema kwamba pale kwa stage kuna yale unapata like, wewe ni member alafu ni yule ni kiongozi, ambapo wakati ya mwendani sawa aweki jina yako kwa ballot paper. Mbona ikawa hivyo? Ni hivyo, unapata kuna mtu wa mwendani na yeye ndio maana unatolewa usiende kupiga. Basi mpenzi mtazamaji, umesikia jinsi ambavyo ndugu yangu amesema, ameamkia asubuhi kuja kwa ajili ya kupiga kura achague kiongozi ambaye anamtaka, lakini kusema ukweli amefika pale na ameweza kupata kwamba jina yake haiko pale kwa ballot paper. Ningependa kusema mimi kama Viki ningependa kusema ya kwamba viongozi wetu tujaribu kuwa wa usawa, tujaribu kuwa wa ukweli, ambapo unapata memba anataka kuchagua kiongozi atakayemuongoza, mpe nafasi nzuri akaweza kuchagua kiongozi ambaye anamhitaji na mambo yatakuwa sawa. Nashukuru sana mwana Chipe Mo TV, karibu sana, na tutazidi kukuletea mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika
haswa kwa wana boda boda na vichichini pale ndani. Tutaingia pale ndani na kukuletea habari ambazo hauzijui na ambazo unazijua. Karibu sana.